Rais William Ruto amewasuta viongozi wa upinzani akisema hawana ajenda ya kuimarisha vijana na kupambana na ukosefu wa ajira. Rais akizungumza katika kaunti ya Samburu alikozindua mradi wa Nyota, amewarai vijana dhidi ya kutumika vibaya kisiasa, kama alivyotuarifu Stephen Leto. Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki walikita kambi eneo la Achas Post, kaunti ya Samburu, ambapo vijana kutoka kaunti za Marsabit, Isiolo, Samburu na Laikipia walikongamana kupokea fedha za Nyota. Rais Ruto akitumia fursa hii kuwasuta viongozi wa upinzani ambao wamepinga mpango huo wa Nyota. Kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana, they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi. Wanataka kujua masomo wataendelea namna gani. Wanataka kujua biashara watafanya namna gani. Rais Ruto aidha amewakashifu viongozi wa upinzani kwa kuwatumia vijana kujipa umaarufu wa kisiasa na kuwapiga teke uchaguzi unapokamilika. Wanasiasa na viongozi ni maneno tu ya kupiga kura, maneno ya kupiga kura, lakini kupiga kura ni siku moja. Ni kweli ama si kweli? Lakini maisha ni kila siku. Biashara ni kila siku. Ile bottom up rais alisema wakati alituongoza katika kampeni ndio hii. Mtu ambaye hana hata shilingi moja ya kufanya biashara anapatiwa 50,000 startup capital ya kuanza biashara. Viongozi walioandamana na rais wakipigia upatu mpango huo unaowapa vijana mtaji wa biashara. Kila mmoja alikuwa anakuja training na anapewa fare, si ndio hivyo? Na wale ambao walikuwa na watoto wachanga tulikuwa tumewatengea mahali daycare na tumewatafutilia watu wa kuwalindia watoto, si ni ukweli? Wewe mwenyewe uliona kwamba we cannot improve the economy of the country entirely if we exclude the ability and the empowerment of the young people. Rais Ruto na naibu wake baadaye walielekea eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia, kwa uzinduzi wa ujenzi wa soko. Stephen Leto, runinga ya Citizen.